Wakurugenzi wa Tanzania Bara, wakurugenzi wa Zanzibar wawe tayari kufanya kazi na katibu mkuu na naibu katibu mkuu Tanzania. Ni mmoja wa waliotenguliwa na alikuwa ni mkurugenzi wa habari, uenezi, uhusiano na umma wa CAF. Nimezungumza naye kwa njia ya simu. Kwanza huyo alionipa mamlaka ya kutengua nafasi za wakurugenzi ana mamlaka ya Ibrahim Haruna Lipumba alali, basi utenguzi wowote alikuwa anaufanya kwa kushirikiana na makamu mwenyekiti, ambaye chama hiki kabla uchaguzi hakina makamu mwenyekiti.